tuliwaahidi mambo mawili. Tukawaahidi ya kwamba mambo ya ajira ya vijana wetu tutashughulikia. Na nimekuja hapa kwa sababu ya vijana wetu. Pili, tukawaahidi ya kwamba maendeleo sio vile ilikuwa hapo awali. Kwa kila kitu inaanza huko juu, mtaani Nairobi, ikija sana inakuja Kisii, ikijaribu sana inakuja hapa Nyamira. Sasa tumepika mpaka mashinani, na hii ndio bottom kabisa. Na nidhihirisho ya kwamba hii serikali yetu kusema bottom up sio story peke yake, ni kitu tunamaanisha. Atupatie pesa ya ujenzi, pesa ya equipment, ndio watoto yetu waweze kupata masomo mazuri, wapate kazi, na wakimaliza shule tumuombe awasaidie waende ngambo kupata kazi. So sisi tunakuomba jiachilie, make this a model constituency katika kutengeneza VTCs, na sisi tutakufungulia mlango na tutakupea ile support unahitaji.